Habari Mtanzania mwenzangu, ni Jumapili nyingine saa 4 mpaka saa 5 usiku. Kipindi hewani ni jumlisha 255 kwanza. Tazama tofauti ya leo. Tuna vijana, tunaongelea kuhusu vijana na Tanzania mpya. Na tutakuwa tuna mdahalo kama nilivyoongea nanyi wiki iliyopita. Mimi ni binti mzalendo Lilian Sechelela Madeje na tuko ndani ya jumlisha 255 kwanza. Ndani hapa tunakuwa tunaongelea utawala bora, demokrasia na maendeleo. Lakini nyanja nzima tunaangalia ushirikishwaji wa vijana kwenye Tanzania hii yetu mpya. Hii ni topic yetu ya leo. Hii ni mada yetu ya leo. Jumlisha 255 kwanza inaletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds. Karibu tukuelimishe, karibu tufahamishane, karibu tuijenge Tanzania bora tunayoitaka. Siku hii ya leo ni tofauti. Tumepata kuona ushiriki wa vijana kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, kuanzia kwenye shiriki kwenye midahalo tofauti mpaka kufika kwenye kujiandikisha, na tulikuwa kati ya asilimia 56.7 ya watu waliojiandikisha kwenda kupiga kura kwa mwaka huu 2015. Lakini tumeweza kufikia, wanasema, ile epitome kwamba tumeweza kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na sisi kama vijana tunauliza siku hii ya leo, tuko tayari kushirikishwa vipi? Lakini sio kushirikishwa tu, lakini sisi kama vijana tuko tayari kushiriki vipi kwenye kuijenga hii Tanzania mpya? Hiyo ndio mada yetu hii ya leo, na niko na vijana mashuhuri. Kutakuwa kuna watoa mada na kutakuwa kuna maongezi ya kuangalia nyanja gani ambazo sisi kama vijana tunaweza kushirikishwa. Kwenye kuongelea haya mambo tuna sehemu kama 6 ambazo tutaziangalia. Umuhimu wa umoja na ushirikiano kwenye kuijenga taifa, uzalendo, demokrasia na diplomasia, ushiriki na ushirikishwaji wa vijana wa kike kwenye sehemu za kutoa maamuzi, haki za watu wenye ulemavu, michezo, sanaa na ubunifu, kujitolea na kutambua fursa, pamoja na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Na kwenye hizi nyanja zote tofauti tutakuwa tunawatoa mada wetu ambao tutawatambulisha. Lakini kama tunavyosema, leo siko mwenyewe na sio tu wale watoa mada, lakini niko pamoja na vijana wenzangu, na kwa kweli inanitia moyo na ninadhani kwamba tutakuwa tuna show moja kubwa. Zaidi ya hapo, tungependa wewe ushiriki na sisi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukatupata kwenye uchaguzi 2015 TZ Facebook, Instagram na Twitter. Kwa siku hii leo tumebadilika, tuko kwenye Tanzania_bora, Tanzania_bora. Na zaidi ya hapo, unaweza ukatupata kwenye YouTube Tanzania Bora, hashtag yetu ni Tanzania Bora, na tovuti yetu ni www.tanzaniabora.org. Lakini kwa majumuisho ya maongezi yote ambayo tukopo nayo kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, unaweza ukapata kwenye www.uchaguzi2015 TZ. Sasa kama kawaida, leo tuna mtazamo tofauti. Kama nilivyosema, tungependa kumsikiliza Angela Francis ambaye anakuja kwenye segment ya sauti moja. Mwenzangu kama kawaida yeye anaingiaga mitaani, na kwa siku hii ya leo ameweza kuongea na vijana. Swali letu ni kwamba vijana tumejitayarisha vipi kushiriki kwenye kujenga Tanzania mpya awamu hii ya 5. Tumsikilize Angela Francis ameweza kupata maoni gani na maono gani kutoka kwa vijana ambao wako mtaani. Kaa hapa ni jumlisha 255 kwanza. John Pombe Joseph Magufuli, na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tanzania, tuko viwanja vya Taifa katika sherehe kubwa kabisa ya kumwapisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli. Tukiwa na wananchi wengi kabisa wamejitokeza katika kufanya hii shughuli nzito, lakini swali kuu ni kabisa, tutashirikiana vipi na viongozi waliochaguliwa katika kuifanya Tanzania mpya? Kaa nami Angela Francis, unaweza kaniita Angie, ndani ya jumlisha 255 kwanza, yani one voice, yani sauti moja. Mambo kaka? Poa, mambo vipi? Safi kabisa. Naona ni kijana umekuja katika shughuli ya kuapishwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimefurahi sana alipoapishwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Asante sana. Sasa wewe binafsi umejipanga vipi kushirikiana na uongozi mpya na taifa jipya ambalo limekuwa kwa sasa katika kufanikisha maendeleo ya Tanzania mpya? Kwanza nitamsupport kama alivyosema rais, hapa kazi tu. Na kazi sio mpaka anipe mimi, yeye rais anipe kitu fulani au anipe hela au nini. Mimi mwenyewe inabidi nijitume kama kijana ili nijenge nchi yangu. Kwa umejipanga kujituma katika vitu gani? Mimi mfanya biashara, kwa hiyo nitajituma kwenye biashara zangu na nitahakikisha ninachokifanya, kwa sababu rais amesema mkijituma mlipo na mimi nitakuwepo, mkijituma na mimi nitawatumeni. Kwa hiyo nitajituma ili rais ajue kwamba vijana wangu wamekuja kujituma kweli na wapo pamoja na mimi. Umejipanga vipi katika kushirikiana na viongozi kujenga Tanzania mpya? Mimi nimejipanga rais ambao tumepata rais shupavu. Naona anatusaidia bwana kusuvilia vetu wananchi yani. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tumekwama katika hali ya uchumi yani. Kama kwanza ni kusumbo ya hali ya kiafya yani imekuwa ngumu sana yani. Jambo la pili elimu, jambo la tatu bwana kiuchumi wa hela umeshuka yani. Kwa sababu kile chetu tunachomba urais yani asikize kuhusu tamko hili ili atusaidie na sisi tuinuke katika janga kimaskini yani. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wengine kwenda huko sehemu za mbalimbali yani. Yaani unaishi maisha tabu sana yani. Mambo dada? Safi, niambie. Safi kabisa. Mzima wewe? Mimi mzima. Na kuona una shamra haswa. Yaani sana tu hapa kazi. Sasa katika hizi shamra zako umejipanga vipi kama kijana kushirikiana na viongozi wapya na hii serikali mpya katika kuleta maendeleo ya taifa jipya? Yaani maendeleo kama kawaida na yapo yanatazidi kuwepo. Na hapa kinachotakiwa kwamba ni kazi tu. Na maana kama mfanya biashara, utaendelea na biashara zako kwa ajili ya kazi tu, familia yako ili ipate nini? Riziki. Na kama baba mfanya kazi, basi utaendelea na kazi yako ambayo yote ambayo inakuingizia kinywa. Wewe kwa shughuli gani utashirikiana na taifa hili katika kuleta maendeleo? Yaani kwa kila kitu ambacho ninachokiona machoni mwangu lazima nitashirikiana nacho. Mimi nilichojipanga nacho ni kufuatilia fursa zote ambazo atazitoa mheshimiwa kama alivyotuahidi. Kwa hiyo ina maana kwamba anapofanya kazi na sisi tutakuwa tunamsupport. Uko tayari kwa fursa zote zitakazokuja? Hata ukiangalia sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 6. Kwa hiyo najitahidi nipate matokeo mazuri ili nikifika chuo kikuu niweze kuitumikia taifa vizuri. Asante sana. Sasa tukiwa tumetoka kushuhudia shuhuda za kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama mama wa taifa hili la Tanzania umejipanga vipi kushirikiana na viongozi wako katika kuendeleza taifa letu? La kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa sababu kwa kumpata Mama Samia Suluhu akiwa ni mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo nimejipanga kikamilifu na nitampa ushirikiano yeye pamoja na kiongozi wangu John Paul Magufuli. Kwa jinsio basi, wewe kama mwanamke una maoni gani kwa wanawake wenzako? Mimi nasema wanawake tusiwe na ile chuki, tusiwe na chuki binafsi. Mwenzio akiwa ameshika cheo fulani, shirikiana naye kwa pamoja, whatever awe ni kiongozi yoyote, hata kama ni wa upinzani, pamoja na kwamba sisi tuko pamoja, lakini wote ni wenzetu, kwa sababu rais au Mama Samia Suluhu sio wa chama kimoja, ni wa wote, ni wa taifa zima. Mimi nimejipanga kwa kazi tu kuendeleza CCM yetu, Tanzania yetu, tunataka amani. Sasa vitu gani ambavyo utafanya kusema kwamba mimi nashirikiana kabisa bega kwa bega na uongozi huu katika kufanya maendeleo? Mimi nitafanya kama kawaida biashara zangu, siendi kuombaomba, mimi nangoja nafanya biashara zangu na jukuu zangu na wanangu, tunaendeleza hapa kazi tu.
Swali letu kwako wewe ni kwamba nini wajibu wa kijana kwenye maendeleo ya taifa, na tutashirikiana vipi na viongozi waliochaguliwa ili kutimiza wajibu wetu kama vijana. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unatupata kwenye uchaguzi 2015 TZ, YouTube ni Tanzania Bora, Twitter na Instagram unatupata kwenye Tanzania_bora, hashtag yetu ni Tanzania Bora. Kwenye mdahalo wetu huu wa leo tuko na watoa mada 7 vijana ambao wako watanashati na wako tayari kwa kutupa madini yao wanasema. Ningependa kuwatambulisha vijana hawa. Kwa hapa niko na Edhard Kombe, yeye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam BCom of Finance, mwandishi wa mawazo ya biashara kama Business Collar Tune, After My Career na kadhalika. Ni miongoni wa waanzilishi na viongozi wa kikundi cha We Belong to Art kinachofanya vizuri na wimbo wao wa Tanzania Mpya. Karibu sana Edhard. Yeye ataongelea kuhusu umuhimu wa umoja na ushirikiano kwenye kujenga taifa. Mujuni Baitani, yeye ni mwanachama mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Vijana wa Afrika Mashariki ambao makuu yake ni Uganda. Yeye anatumia muda mwingi wa kujifunza wakati na kuisaidia vijana katika kujenga uwezo wa elimu ya uraia. Pia ni mwanzilishi wa Amka Tanzania pamoja na Haki na Amani kwa maendeleo ya vijana. Na kwa siku hii ya leo Mujuni ataongelea kuhusu uzalendo, demokrasia na diplomasia. Karibu sana Mujuni. Diana Rose Leons Limo anafanya kazi na Tanzania Youth Vision Association TYVA. Pia amekuwa akijitolea katika taasisi ya Jane Goodall ya Roots and Shoots. Kwa siku hii ya leo Diana Rose ataongelea kuhusu ushiriki na ushirikishwaji wa vijana wa kike kwenye sehemu za kutolea maamuzi. Baada ya hapo tuna Perpetua Senkoro ni mkufunzi katika asasi ya Under the Same Sun. Pia ni mhitimu wa shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa siku hii ya leo Perpetua ataongelea kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Karibu sana Perpetua. David Mboya ni mtayarishaji wa muziki katika studio ya Afrocentric na pia ni mkuu wa idara ya vipaji katika kampuni ya Next Millionaires, na yeye ataongelea kuhusu michezo, sanaa na ubunifu. Karibu sana David. Irene Mdoe ni mwanachama wa Tanzania Youth Coalition, taasisi za vijana inayojihusisha katika kujengea vijana uwezo na kuinua uwezo wa vijana wa Tanzania, na pia ni mwanahabari chipukizi ambaye kwa siku hii ya leo ataongelea kuhusu kujitolea na kutambua fursa. Na Nixon George ama anajulikana kama Kali ni mtangazaji kwenye Clouds TV pamoja na Clouds Radio, mmiliki wa kampuni ya Orange Mind Creatives pamoja na Orange Cleaners, na zaidi ya hapo yeye ni mojawapo wa vijana ambao wako kwenye kipindi cha sister company ambao wenyewe wanafanya ndoto kubwa. Yeye ataongelea siku hii ya leo kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Karibuni wote watoa mada. Kwa siku hii ya leo ningependa kutoa maelekezo kuhusu mdahalo wetu huu. Kila mtoa mada atakuwa ana dakika 3 za kuchangia mada, na ikifika dakika 2 nitakukumbusha kwa kusema dakika 1 imebakia ili uweze kumalizia na kuweka mfumo wako wa mawazo vizuri. Na tukisikiliza kutoka kwa watoa mada wote, tutakuja kuwauliza nyinyi vijana ambao mko pamoja nasi siku hii ya leo,
mchango wenu, maoni yenu, maono yenu kuhusu yale ambayo umesikia watu wa mada wetu wametoa. Na pale ambapo utakapokuwa umepata mic, nitaomba usimame, useme jina lako ni nani, umetokea wapi, kama ni taasisi au kama ni mwanafunzi, na baada ya hapo utakuwa na dakika moja ya kueleza, kutoa maoni ama maono. Naomba tuheshimu muda ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na yeye anaweza akachangia mada hii ya leo ya vijana na Tanzania mpya, na zaidi hapo tunashiriki vipi kujenga hii Tanzania mpya kama vijana. Bila kuchukua muda, ningependa kumkaribisha Edhard. Nashukuru Lilian kwa hii nafasi ya kuongea na vijana wenzangu. Habari za saizi vijana wenzangu? Asante. Mimi mada yangu inasema, au topic yangu inasema umuhimu wa umoja na ushirikiano wa vijana kwenye kulijenga taifa. Mimi kama kijana ambaye nimekuja hapa kuchokoza mada, nilikuwa napenda kuambia vijana wenzangu katika hii topic. Tulikuwa kwenye kipindi cha uchaguzi. Vijana tulikuwa tumegawanyika, wengine walikuwa chama hiki, wengine walikuwa chama hiki. Sasa uchaguzi umekwisha. Sisi kama vijana imefikia wakati inabidi tuwe na ule umoja wa kitaifa. Hatupo tena kivyama. Sasa tunakuwa kama taifa moja ambao tuna focus moja ya kuijenga Tanzania. Lakini hata kama sisi vijana tukiungana kama nchi moja, lakini vijana tunafanya kazi kwa kutengana, hatuwezi kuijenga nchi. Kwa mfano, sisi kama we belong to art, kama muunganiko wa wasanii ambao wanafanya kazi kwa pamoja, baada ya kuungana tuliweza kuonekana na watu tofauti tofauti. Kwa mfano, tulikuwa tumesharekodi nyimbo yetu lakini hatujiwezi kwenye kusogea, tukawafuata kampuni kama tukawaambia sisi vijana tumeungana na tuna nyimbo yetu hii, tunahitaji tusogee. Kwa umoja wetu na kwa kuwa tulikuwa tumeungana, aliweza kutusupport na kutusaidia ile ambayo tulifanya video ya nyimbo yetu. Pia sisi kama vijana wa we belong to art, baada ya kuungana, Tanzania Bora walituona, wakasema hawa vijana wameungana, hawa vijana wana uwezo, wakatusupport, wakatuita tufanye baadhi ya kazi zao, lakini ilikuwa ni baada ya sisi vijana kuungana. Hapa ndani sisi kama group, kama vijana tuna vipaji tofauti tofauti, tuna kada tofauti tofauti, wengine na michezo, wengine wabunifu, wengine sanaa. Hapa ndani tunaweza tukaunganisha timu ya kitaifa, tukaungana kama taifa moja, kama vijana. Mimi mwigizaji, mimi mvuvi, mimi nafanya kitu fulani, tukafanya kazi kama pamoja, yani kama kwa umoja, na tukaonekana. Kuna faida gani ya sisi vijana kufanya kazi kwa pamoja? Kwenye mabenki kuna kitu kinaitwa group lending, ambao wanakopesha kwa watu ambao wanaungana. Kwa kama vijana tukiungana inakuwa ni rahisi kuonekana na kupata mikopo. Pia sisi vijana tukiungana tunaweza tukapata sauti na kukemea maovu, sauti yetu ikasikika na tunakuwa tuna nguvu. Pia kwenye swala la rasilimali za taifa, sisi vijana ndio walinzi, hatuwezi kulinda nchi yetu kama tuungani. Tukiungana tunakuwa jeshi, tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa watu wamoja, na pia tunaweza kukosoana. Nikikosea tuambie hapa umekosoa kwa sababu ni member wa group. Kwa mimi kama vijana ningeshauri au ningeomba tuungane kwa pamoja na tushirikiane na serikali, kwa sababu tukiungana serikali itatuona na tutafanikisha malengo yetu. Asanteni. Asante Edhard kwa mchango wako. Mujuni, kiwanja cha kwako, tukusikie unasema nini kuhusu ushirikishaji wa vijana kwenye uzalendo, demokrasia na diplomasia? Kama nilivyotambulishwa awali, mimi ni mwakilishi mwanachama wa East Africa Community Youth Union. Nafasi nilionayo ni kubwa sana, ni pana sana kama kijana. Lakini ili tuweze kufika kule inabidi tufikiri, tujitambue kwamba sisi vijana ndo chachu ya maendeleo. Sisi vijana ndo engine ya taifa. Taifa haliwezi kuendelea pasipo sisi vijana. Sasa haya mabadiliko na maendeleo ambayo vijana wengi tunayatamani, inabidi kwanza yaanzie katika ukombozi wa fikra. Vijana tujitambue ni nini tunataka na ni kwa wakati gani. Sio tunaluka leo tumeshika hiki, kesho tumeshika kile. Lakini nafasi ya vijana ili kuweza kufanikisha hayo yote, inabidi tuwe na mambo matatu muhimu sana. Tuwe na uzalendo, tuwe na demokrasia, na tuwe na diplomasia. Uzalendo wetu tuweze kupenda kile kilicho cha kwetu. Tukishapenda kile kilicho cha kwetu, tutashiriki katika hatua zote za maamuzi, za kuchaguliwa na kuchagua, kama nafasi kubwa sana ya demokrasia na hatua kubwa ya demokrasia. Lakini pia kabla hatujaanza kufikiria
kwenda nje kuwa mabalozi wazuri wa taifa letu kama wazalendo, diplomasia inabidi ianzie ndani. Tujifunze sisi wenyewe. Tofauti na itikadi tupunguze. Tanzania ilipofikia sio Tanzania ya wakereketwa na wala washabiki. Ni watu wanaojenga. Kwa hiyo vijana tuwe na uzalendo, tuwe na demokrasia na diplomasia ya ndani tuijenge kuliko ya nje. Ili tukienda nje uzalendo wetu uweze kujionyesha kwamba tumeanzia wapi. Lakini niki point plan vijana tufanye nini? Nina pande mbili. Nikianza na vijana. Vijana inabidi ifike kipindi sasa tuache kulia na kulalamika. Vijana tutengeneze program maalum ambazo zitaongeza ufanisi juu ya masuala tofauti ya ndani na diplomasia ya nje, na tuhakikishe kwamba tunaihamasisha serikali kwa mapana zaidi ili serikali iweze kufadhili na kudhamini hizi program. Cha pili, vijana inabidi tujitambue, na kujitambua kwenyewe inabidi tujue maendeleo yetu tunaweza tukayafanyaje yaweze kutufikisha kule. Tunaweza tukaandaa taasisi, asasi, tukashirikisha vijana wenzetu, tukaweza kujijenga kifikra na kufika kule tunakotaka. Lakini kwa serikali imefika kipindi vijana tusiseme tunaomba serikali. Huu ni muda vijana tukubali, tuweke mkataba, tuingie ubia na serikali. Sisi ndio wadau wa nchi hii. 57% ya wapiga kura wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo inathibitisha wazi kwamba sisi ni wadau wakubwa wa taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kulifikiria hilo kwamba sisi ni washikadau wa taifa letu, tuweze kupambana kuweza kufikia huko tunapopataka. Asante. Asante sana. Diana Rose, tungependa kusikiliza kutoka kwako kuhusu ushiriki na ushirikishwaji wa vijana wa kike kwenye sehemu za kutolea maamuzi. Na kama tukiangalia kama Angela Francis aliweza kupata maoni na maono kwenye uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tumempata Mama Samia Suluhu kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda ni nini kama vijana ushiriki na ushirikishwaji wa vijana wa kike? Asante. Sisi kama vijana wa kike tuna mifano mingi ya kuiga hususan kipindi hichi, lakini naomba nisianzie hapo, nianze kwa kuonyesha ni ngazi zipi hizi tunazoziongelea za kufanya maamuzi. Katika swala la kufanya maamuzi tuna ngazi ya familia na ngazi nje ya familia. Kimombo wanasema public sphere. Kwenye ngazi ya familia mabinti wengi ama wanawake wana nafasi ya chini kabisa kufanya maamuzi, na hii imekuwa ikileta madhara tofauti. Kwa mfano, imepelekea ndoa za utotoni kwa sababu binti hawezi kusema mimi nataka kuendelea na masomo, mimi nataka kufanya hichi. Kwa hiyo wazazi wanamforce yeye kuolewa mapema na kuziba ndoto zake. Lakini pia kuna masuala ya afya. Hana uwezo ya kutetea afya yake yeye kama binti. Lakini pia binti ama mwanamke kutoka nje ya familia na kusema nataka nikafanye 1, 2, 3 nje ya nyumba. Kwa jamii zetu nyingi na familia zetu nyingi wanawake ama mabinti wamekuwa kinyimwa fursa hizi. Lakini tukiangalia public sphere ama maisha nje ya familia zetu ama sana sana nje ya familia zetu, tunakutana na masuala ya siasa, masuala ya kijamii na uchumi, tunakutana na vyombo mbalimbali vya kisheria, tunakutana na vyombo taasisi za kidini. Tunaona kabisa mifumo iliyotawala ni mifumo dume, na hii mifumo dume kwa namna moja au nyingine haimpi nafasi binti kushiriki kikamilifu katika kufanya maamuzi kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya taifa. Lakini sasa tunaongelea sisi vijana Tanzania mpya. Tanzania mpya ni ipi kwa sisi vijana wa kike? Kwanza tubadili sisi kama mabadiliko yaanzie ndani mwetu. Tubadili fikra hasi tulizonazo, tukae na fikra ambazo ni chanya kwa ajili ya maendeleo yetu kama vijana wa kike, wamama tarajiwa na kizazi kama waendelezi wa vizazi. Lakini pia jamii kwa ujumla lazima iache hizi dhana potovu na mawazo potovu na Dakika moja. Okay, asante. Lakini
Kingine haraka haraka ni tudhubutu, tuwe na udhubutu. Tuonyeshe nguvu tulizonazo na uwezo tulionao. Wabunge wamechaguliwa wengi viti maalum, wakatumia fursa hii kufanya na tuone kabisa wamefanya hivi, na wawe chachu kwa mabinti wengine au kwa wanawake wajao. Na cha mwisho ni kuona jamii ya vijana wa kike na wa kiume wakishirikiana pamoja, wakitiana moyo, wakipeana thamani ya vitu wanavyovifanya. Asante. Asante sana Diana Rose kwa mchango wako. Ningependa kumkaribisha Perpetua Senkoro. Yeye ataongelea kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Karibu sana Perpetua. Asante. Ukiongelea swala la haki za watu wenye ulemavu, hizi ndizo sababu kuu ya changamoto mbalimbali zinazowakumba watu wenye ulemavu, hususan vijana wenye ulemavu. Changamoto hizi kwa mtazamo wangu, sababu yake kubwa kuliko zote ni ukosefu wa elimu. Naposema ukosefu wa elimu, ninaongelea katika nafasi tatu. Ukosefu wa elimu binafsi kwa watu wenye ulemavu inayowawezesha kujitambua, kujithamini na kujiamini, moja. Mbili ni ukosefu wa elimu katika jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu, na tatu ni ukosefu wa elimu kwa watu wenye ulemavu, nikiongelea elimu ya kwenda shule kama primary, secondary, elimu ya studies za kazi, elimu ya namna hiyo. Sasa ukosefu wa elimu umekuwa ndiyo chachu ya changamoto nyingi zinazowakumba watu wenye ulemavu, hususan vijana wenye ulemavu. Ukiongelea kuhusu ukosefu wa elimu binafsi, watu wengi wenye ulemavu hawajaelimika ili wapate kujithamini, kwa sababu watu wengi wenye ulemavu hawajithamini, wanajiona kwamba wao hawawezi, wanajiona kwamba wao wako weak, wanajiona kwamba hawezi kufanya chochote kama watu wasio na ulemavu. Hawajiamini. Watu wengi wenye ulemavu hawezi kukaa hapa kama nilivyo mimi hapa mbele na kuongea na nyinyi wote hapo wakajua kwamba hivi nitaongea nao wataelewa. Watu wengi wenye ulemavu hawana hicho kitu. Hawajielewi, hawajitambui, hawajikubali kwa sababu ya ile elimu binafsi ya kusema kwamba mimi ni mtu wa kawaida, nina uwezo kama mtu mwingine. Watu wengi wenye ulemavu hawajapewa fursa ya kwenda shule. Hii ni malalamiko ambayo yapo na ni malalamiko ambayo yanaumiza, lakini ndio ukweli uliopo. Na jamii pia haijapata elimu kuhusiana na watu wenye ulemavu. Bado mtazamo wa asilimia kubwa ya jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu ni hasi. Hawaamini kwamba nikimchukua mtu mwenye ulemavu nikamwajiri katika ofisi yangu ana uwezo wa kufanya kazi kama mtu mwingine wa kawaida. Na hata kama sheria zilizopo, kwa mfano sheria ya watu wenye ulemavu ya 2010 inamlazimisha mtu mwajiri kumwajiri mtu mwenye ulemavu, sawa, ataajiriwa, lakini pale ofisini, pale kazini alipoajiriwa, je, mazingira yaliyoko pale ni rafiki kwake kufanya kazi vizuri? Je, watu wa mahali pale wanamkubali? Na pia ukiangalia uwezo wa mtu mwenye ulemavu, unachukuliwa katika fikra hasi. Sasa tufanyeje? Mimi nina washauri vijana wenye ulemavu, watu wenye ulemavu kwa ujumla, wasijifikirie kwamba hawawezi. Katika kuijenga Tanzania mpya inabidi tubadilishe fikra zetu na mitazamo yetu kuhusiana na sisi wenyewe binafsi. Tuweze kusimama mbele ya jamii na kusema mimi nina uwezo, ujionyeshe mbele ya jamii ili jamii kapate kukukubali. Na pia kwa serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, irekebishe mfumo wa kielimu ili uweze kuwapatia nafasi watu wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu nafasi ya kutosha katika kuweza kufanikiwa kielimu, katika kuweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali kama watu wengine wasio na ulemavu. Na pia iweke effort katika kuelimisha jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu. Jamii ipate kuelewa ulemavu ni nini, mtu mwenye ulemavu ana changamoto zipi, mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kufanikiwa kama mtu mwingine yoyote. Asanteni. Asante Perpetua. Irene Mdoe, karibu tusikie kutoka kwako kuhusu vijana kujitolea na kuweza kutambua fursa tofauti. Asante sana Lilian.
niende moja kwa moja kwenye mada ambayo naangalia nguvu ya kujitolea. Mimi kama kijana, maisha yangu yote almost yamekuwa ni part ya kujitolea. Sasa hivi niko na ni volunteer pale TYC. Kujitolea kuna maana gani hasa? Kujitolea kunahitaji nguvu, kujitolea kunahitaji mawazo, kujitolea kunahitaji maarifa. Kijana ana vyote hivyo tuko kwenye position nzuri zaidi ya kujitolea, kwa sababu sisi vijana tuna nguvu, tuna maarifa na tuna mawazo pia. Kujitolea tunasema unapata experience, unapata exposure. Labda niseme kwamba kwa kijana, ili kupata experience, njia pekee ni kujitolea. Na nafasi ambazo ziko za kujitolea ziko katika nyanja kubwa sana, katika maofisi ya serikalini, katika asasi za vijana, asasi za raia, ziko sehemu nyingi sana za kujitolea. Hivyo mimi ningeiomba serikali itoe fursa kwa vijana waweze kujitolea katika nafasi mbalimbali. Asante. Asante sana Irene. Bila kuchukua muda, ningependa kumkaribisha David Mboya. Yeye anaongelea kuhusu michezo, sanaa na ubunifu ukiangalia vijana. Karibu. Asante sana. Labda ningependa kuelezea hilo swala tu kwanza kwa kuanza na sera ya vijana mwaka 2007 kwa wale vijana ambao wameweza kuipitia. Imeelezea sana na imesisitiza sana, imetoa hamasa sana kuhusiana na swala la umuhimu wa michezo, sanaa na ubunifu katika kujiajiri na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mimi nataka niseme kitu kimoja kikubwa sana, kwamba ukiacha elimu tulionayo, kipaji ndio ajira yako ya kwanza. Sasa vijana wengi sio Tanzania tumebakia kulalamika tu kwamba fursa za ajira hakuna, na wakati kwanza kile kipaji chako, ubunifu ule uko nao, ndio unaweza kukupa ajira yako ya kwanza. Umeendeleza sana katika maeneo mengi sana. Tukiangalia kwa mfano katika shirika hili ambalo wanasema ni la Sport England, tafiti zao za mwaka 2010 kwamba ajira 400,000 zimeweza kutokana na masuala ya michezo tu. Kwanza michezo tu peke yake ajira 400,000. Lakini kwa nini inashindikana hapa Tanzania? Alafu kwa nini kwenye sehemu ya michezo vijana hatuna ule ushiriki sana katika hiyo michezo? Kuna miundombinu mingi ambayo serikali imeiandaa japokuwa sio mingi sana, na tatizo kubwa pia tunaangalia kisehemu moja tu kwamba mpira wa miguu. Tuna michezo mingi sana, tuna riadha pia, lakini vijana siku hizi tumekuwa ni kwamba ni wazee au tatizo ni nini? Hatutaki kushiriki hata kwenye michezo kama hii. Ni fursa pekee. Hakuna wakina Usain Bolt. Mimi sijui kumsikiaga, simjui mtu mashuhuri ambao wa riadha hapa Tanzania. Hata mimi simtambui. Lakini namtambua Usain Bolt. Kwa nini tunakuwa na tatizo kama hili? Tunaomba tubadilike sana. Tukija kwenye masuala ya sanaa. Sanaa tunajua ni ufundi unaotumia mwanadamu kuwasilisha fikra au mawazo ya kitu fulani. Hapa bado sanaa hatuithamini. Sanaa tunaichukulia ni sehemu ya mwisho sana katika kuendeleza hizi ajira zetu. Wangapi vijana hapa mnajua masuala ya BASATA? Wangapi wanajua kwamba kuna KOSOTA? Hamna. Mimi najua ni vijana wachache sana wanalijua hili swala. Ni mashirika ambayo yanaendeleza, yanasimamia masuala ya sanaa. Lakini kwa nini watu tumekuwa tu tunazidi kutegemea tu sehemu moja ambayo ni muziki tu peke yake au nini? Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi hapa na elimu kubwa sana kwa kiasi chake. Degree yangu ya kwanza nimesomea masuala ya siasa. Degree yangu ya pili nimesomea masuala ya ambayo ni master's degree, nimesomea masuala ya biashara. Lakini nimeishia baadaye mwishoni kuwa producer, mwandaaji wa muziki. Kwamba sio kwamba elimu tu ndio imenikomboa mimi, lakini kitu kilichokuja kunikomboa mwisho wa siku ni kuwa mimi mwandaaji wa muziki. Nimekuwa sasa hivi na studio yangu ya kisasa. Je, kijana mwenzangu, wewe unashindwa nini kuendeleza hivi? Tumeongelea masuala pia ya ubunifu na nini. Kwa nini vijana tu wabunifu? Tunategemea ajira gani tuje tuajiriwe? Kwa nini tuje kuajiriwa tu? Swala la ajira sio tatizo la hapa Tanzania tu, ni dunia nzima. Tusingojee kwamba serikali ituajiri. Serikali tu ipo pale, tunabla natoa hamasa kwa serikali iandae tu hii miundombinu mizuri. Hakimiliki zimehangaikiwa sana. Hakimiliki ni kitu muhimu sana. Lakini ndio hicho kitu ambacho serikali labda itufanyie, na si vijana tuweze kujiongeza, masuala kuajiriwa yasiwepo. Asante sana. Asante sana. Shukran David. Na
sasa tungependa kumkaribisha Nixon George ama anajulikana kama Kali, ambaye ataongelea kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Na kwa kuwakumbusheni wote ambao mnatuangalia nyumbani, mnaweza mkatupata kwenye uchaguzi 2015 TZ. Hiyo ni Facebook yetu. Instagram na Twitter unatupata kwenye @Tanzania_bora. Twitter na Instagram ni @Tanzania_bora. Na kwenye mtandao wetu, tovuti yetu ni www.tanzania.org. Lakini kama nilivyosema, ukitaka kupata habari zozote tofauti unaweza kupata kwenye www.uchaguzitanzania.co.tz. Nixon, ukumbi ni wako. Asante. Kwanza kabisa tungeweza kujiuliza matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ni nini? Ukishajiuliza, ni rahisi kufahamu kwamba hivi ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili uonekane kwamba umetumia kisahihi zaidi na ikaweza kunufaisha kwa namna moja au nyingine. Matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ni kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo, ikakuletea faida mbalimbali. Either ikakuletea connection, lakini pia ikakufanya ikawa ni sehemu ya wewe kujipatia mkwanja. Samahani na lugha yangu. Labda kwa haraka niseme kwamba hivi historia ya mitandao mbalimbali ya kijamii jinsi ilivyobuniwa na wabunifu wenyewe. Mtandao kama Facebook ulikuwa ni mtandao ambao mtu ambaye aliubuni, ambaye Zuckerberg, alikuwa amefikiria kwamba hivi uwe ni mawasiliano ya wanachuo fulani nchini Marekani. Kwa mfano, tuseme IFM, mtu atoke tu from nowhere kisha akabuni mtandao wa IFM ambao unaunganisha wanafunzi wote wa IFM, mnatumia kuwasiliana, kuweza kufanya discussion ya masomo and all that. Ndipo ambapo Facebook ikotokea. Uvutiwaji wa vijana wengi kuweza kuchat pamoja kama tulivyo vijana ukapelekea watu wengi kwanza kuipenda hata nje ya kile chuo ambacho ule mtandao umebuniwa. Mtandao kama Instagram ulibuniwa kwa sababu tu ya kuweza kushare moments za picha. Yaani kwamba hivi mtu ni mvivu kutype ama kuandika, anaona okay, ili watu wajue kwamba mimi sasa hivi napiga msosi, anapiga chakula chake pale alafu kisha anapost ili watu waweze kuona kwamba hivi okay, Kali leo amekula wali nyama. Mtandao kama Twitter ulikuwa ni uwanja wa mijadala. Watu walikuwa nafikiria ni vipi dunia inaweza kaa pamoja na kuweza kuzungumza vitu ambavyo vina maana, vitu ambavyo vinatuhusu kama tunashindwa kuonana uso kwa uso. Mtu akakaa chini akaweza kutengeneza mtandao kama Twitter ambao ni sehemu pekee. Vijana wengi ambao ukiwaona wanakaa Twitter, waangalie mara mbili utaona kabisa kwamba hivi wana zile vision ambazo zinafanana tofauti na wengine. Mtu ambaye kama hivi yani wewe uwezo wako kufikiria ni mdogo, sorry kwa kusema hivi, ni mdogo, na unadhani kwamba hivi una uchache wa maudhui, yani una uchache wa kudiscuss, hauwezi kujiunga na Twitter kwa sababu unaogopa utaongea nini. Utakutana na mtu kama Lilian Cecilia amepost kitu, mnaonaje uchaguzi wa mwaka huu? Utaugua muoga, utashindwa comment kwa sababu hauna materials. Moja. Asante. Naomba niseme kwamba hivi tuna kila nafasi ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kutokana na mtandao wenyewe na jinsi mwenyewe utakavyoona kwamba hivi mtandao utaweza kunisaidia. Lakini kwa haraka pia naomba nikufahamishe fursa ambazo unaweza kuzipata kupitia mitandao ya kijamii. Ukiwa mjanja una followers 1000 pale Twitter, una followers 3000 pale Instagram, Facebook una marafiki zaidi ya 5000. Mpaka hapo una nafasi kubwa sana kutengeneza mkwanja. Kwamba hivi kwa haraka kwa mtandao kama Instagram ukiwa na followers 18,000 ina maana marafiki 18,000 ndio wanaokutazama wewe. Ukiposti kitu chako watu 18,000 ndio wanakiona. Kama mimi nikisema kabisa kwamba hivi nikisema bwana dada Abela, naomba nipostie hii picha yangu, picha ambayo inaonyesha ni tangazo. Abela ana haki ya kuniambia kwamba hivi mimi na followers 18,000, naomba nipe shilingi 10,000. Kwa sababu ujumbe unafika kwa watu 10,000 kwa muda mchache huo. Kwa hiyo unatengeneza hela pale. Je, akipost 18 za watu tofauti kwa hiyo book 10 ana shilingi ngapi? Ana 180,000 kwa siku moja.
Piga 180 ukipiga mara 4 mara 5 ana mkwanja mkubwa sana watosha. Kuna watu wana followers wengi sana. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba hakikisha mitandao ya kijamii unaitumia kuwa sehemu ya kuweza kutengeneza mkwanja wako. Au kijana una bidhaa yako, kina dada wanauza bags, wanauza nguo sasa hivi. Unaposti kwenye mtandao wako, sio kuandika umbea. Jamani, mimi nauza pochi shilingi 18,000, ni follow ukitaka namba yangu hii hapo, umemaliza. Mwisho wa siku mtu anakucheki kupitia hiyo nambari yako, unamuuzia bidhaa, kuisha kazi yake. Hiyo ni njia pekee ambayo itakufanya kwamba uweze kutumia mtandao ya kijamii vizuri. Utapata fedha, utapata marafiki wazuri, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao watakuwa ni sehemu ya wewe kuweza kuendesha maisha yako. Kwa kifupi naomba niseme hivyo, asante. Vijana wenzangu, wale ambao mnatuangalia kwenye kipindi chetu cha Jumlisha 255, kwanza ni saa 4 mpaka saa 5 usiku, na leo tuko kwenye mdahalo na vijana. Tunaongelea vijana na Tanzania mpya. Swali letu ambalo tulilitoa kwa vijana ni kwamba ushiriki wa vijana uwe vipi kwenye Tanzania hii yetu mpya, na tumeweza kusikia kutoka kwa watoa mada. Naweza nikaweka tu kwa pamoja. Ebhad umeongelea kuhusu umuhimu wa umoja na ushirikiano kwenye kujenga taifa. Kitu ambacho tumetoa hapo ni kwamba sasa hivi kama vijana tumeshatoka kwenye ile era ya uchaguzi. Sasa hivi tunasimama kama Watanzania, na tufanye nini kuja kukaa kama kwa pamoja. Tusiangalie kada tofauti, lakini tuone fursa gani ambazo zinaweza zikajitokeza kusimama kama vijana. Mujuni ameongelea uzalendo, demokrasia na maendeleo, na kwamba tuweze kuangalia nyanja tofauti, na ameleta ile tunaongelea unyerere kwenye kuwa kijana, kuweza kuwepo na mtazamo chanya. Diana Rose yeye akasema kuhusu ushirikishaji wa vijana wa kike, na amesimamia kwamba kuna nyanja tofauti, kuanzia kuongelea kuhusu vijana wa kike ambao wanatoka mashuleni kwa sababu ya ukiangalia kwamba mambo ya kupata mimba, lakini kwa ujumla tunaangalia David Boya ameweza kusema bila ya degree zake na kila kitu, lakini yeye sasa hivi ni producer. Na kwa zaidi ya hapo, Irene Ndoe amesema kwamba tuanze na ushiriki, kujitolea kuanzia nyumbani. Kali yeye ametumalizia kwa kutuambia kwamba tuweze kutumia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuleta fursa, kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Lakini sasa, bila ya mimi kuongea na watu wa mada hapa, tungependa kusikia kutoka kwenu nyie vijana ambao mko hapa. Process yetu kama nilivyosema, utasimama, utatueleza jina lako ni nani, umetoka ya wapi, na utatupa maoni ama maono yako. Lakini tunasema kwamba sisi ni vijana wa karne mpya, kwamba tunaongelea kwamba suluhisho zaidi ya kuanza kulalamika. Kwa hiyo ningependa kukaribisha, kuna mic ambazo zinazunguka. Ukiwepo una swali lolote, naomba tu unyooshe mkono na mic itakufikia. Asante. Tukana na muda mimi tu Hussein Melele, natokea sasa vijana itomulika. Labda nitoe mchango wangu katika baadhi ya mada ambazo zimeongelewa. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa John Mason aliwahi kusema kwamba anza na ulicho nacho, then mengine yatafuata. Tunaambia kusema fursa hamna, lakini fursa zipo. Kwa mfano mzoma, nimtolee mfano mtu mmoja na baadhi tunamfahamu, aitwa Given Edward. Alikuwa tuna laptop na access ya internet, lakini akatengeneza program ya kuwezesha vijana kuweza kusoma, lakini hatimaye pia akapata mpaka tuzo ya Malkin Elizabeth. Hakuwa na mtaji mkubwa aina yote, ni laptop ambayo kila mtu ambaye hapa ndani wengine tunayo. Kwa hiyo ni kujua tu nini ulichonacho na kivipi utakitumia sahihi. Lakini pia katika nafasi ya muda, hakuna muda bora zaidi ya muda wa sasa. Tunazungumzia watu kama kina Nyerere, kina Patrice Lumumba, kina Luther King na wengineo. Wote walianza harakati zao wakiwa vijana, mafanikio yakawafuata. Tusikae na kusubiri kwamba nitaanza kesho nikipata kitu fulani. Kesho haitofika. Kesho yako inaanzia leo. Kwa kujua kesho yako inaanzia leo, then I'm very sure of that utafanya kitu bora zaidi. Kwa kifupi ni haya tu, asante. Naitwa Shura Kimaro, natokea Youth Climate Activist Network. Mimi kwanza nimefurahia mada na pia ningependa ni kuchangia kama ifuatavyo. Kwanza ningependa kuanza na mitandao ya kijamii. Kakaangu pale ameongelea matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Mimi kama member wa YouthCan tuna system kwa tumeanzisha inaitwa free writers. Kwenye free writers unaambia kwamba kama kijana una mitandao mingi ya kijamii ambao watu wengi wanakusikiliza. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukapost kitu ambacho ni cha maana, ambacho kinaweza kuelimisha jamii kubwa ya watu kwa wakati mmoja.
Kwa pia tungependa kutumia hizo fursa kama vile Facebook, Twitter, Instagram kwa ajili ya kuelimisha. We have a chance, we should work. Thank you. Kwenye kutoa michango yenu, maoni, maono, kama pia kuna maswali tutashukuru ili tuyalete hapa pia tupate kuweza kupata mawazo kidogo, mkanganyo wa mawazo kidogo ili kuchangamka kidogo. Asante sana kijana. Asante. Kwa majina naitwa Nasoro Kitunda. Ni mwananchi wa kawaida natoka Keko hapo. Katika tunapozungumza katika swala zima la vijana katika nchi yoyote, ndio nguvu kazi ya taifa. Na ndugu yangu kazungumzia masuala ya demokrasia na masuala ya uzalendo. Tunaposema siku zote kwamba ili tumuone mwanadamu anafanya nini, lazima tuangalie jamii yake ambayo inamzunguka, mfumo ambao inamzunguka mwanadamu. Tunapozungumzia leo hii kwamba watu wanajali sana pesa kuliko utu, ili tatizo litokea baada kushifti kutoka katika mifumo ya kijamaa na kuingia katika mifumo ya kileberali. Uzalendo umepotea na miiko na maadili ya uongozi haipo. Leo hii tunazungumza, tunasema kwamba vijana tuna tatizo la ajira, vijana kuna tatizo la kutojielewa. Hawakutaka wenyewe vijana, sio kwamba hawakupenda kwamba vijana wasijielewe, bali mifumo ya watawala inafanya watu kukosa elimu na kuweza kuhoji misingi na mifumo ya serikali. Leo hii watu wengi hawajui mifumo ya serikali, lakini lazima kwanza ile misingi ianzie kwa serikali, kwa sababu kama nilivyokuambia, bila mifumo, bila economy, nchi hamna kitu. Kwa hiyo kwamba tukiendelea na mifumo hii tunaweza tukafika vizuri mbele zaidi. Asante sana. Naona amechokoza mada na amechokoza vizuri. Kabla hatujachukua najua kuna wengine menyoosha kwa ajili ya kujibu hapo. Ningependa kumpa mtoa mada Mujuni aongelee, kwa sababu mwenzetu ameweza kuongelea kwamba taasisi, ameweza kuongelea kwamba mifumo, demokrasia, kwamba yote haijakaa vizuri, na Mujuni uliongelea kwamba demokrasia, diplomasia, kwamba kama vijana Kitanzania imesimama vyema. Labda una mawazo gani? Na baada hapo tutapata pia mawazo kutoka kwa kuhusiana na hilo jambo kutoka kwa vijana wenzangu. Nashukuru. Sita kupinga, bali tutaenda sawa. Katika maongezi yangu ya awali nimezungumzia washikadau na ukombozi wa fikra. Vijana ni washikadau wa taifa. Sisi ndio engine ya taifa. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ni kazi bure na ubatili mkubwa kwa taifa kuwa na silaha za kisiasa, vijana wake ni waoga. Unapoizungumza au kuilaumu serikali, unapoinyoshia kidole serikali, umemnyoshia serikali kidole hivi vitatu vinakurudia wewe. Demokrasia ni majority rule. Inabidi tujue hilo. Serikali inapoingia madarakani haiji kibabe. Ndio maana ninasema kwamba Tanzania tuna demokrasia, kwa sababu tunashiriki njia za kidemokrasia. Watu wanafanya campaign, wakishamaliza campaign tunakwenda kupiga kura. Hakuna mtu ambaye amewahi kuingia kwenye uongozi kwa mtutu hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inabidi tuheshimu na tukikumbuke sana. Kwa hiyo serikali ni sisi. Muda wa vijana kulalamika umekwisha. Ni wakati wa sisi kupima. Tuko wapi? Tunataka twende wapi na tufanye nini? Tatizo letu ni afya, tunaifanyia kazi. Tatizo letu ni nini? Tunaifanyia kazi. Pure science and social science is science. Tusisahau hilo. Asante. Asante Mujuni. Na mdahalo wetu unaendelea. Swali ni nini wajibu wa kijana kwenye maendeleo ya taifa, na tunashirikiana vipi na viongozi waliochaguliwa ili kutimiza wajibu wetu? Facebook unatupata kwenye uchaguzi 2015 TZ, YouTube ni Tanzania Bora, Tanzania_Bora, unatupata kwenye Instagram pamoja na Twitter. Tovuti yetu ni www.tanzania
Tanzania bora..org. Hashtag ni Tanzania bora. Tungependa kusikiliza, naona sasa hivi vijana tumeamka. Kama naweza nikapata kuna wadada wawili hapa, ningependa kutoa fursa kuweza kusikia. Tumeweza kusikia sasa hivi kuhusu michezo, sanaa na burudani, kujitolea na kuungana, umuhimu na umoja. Tunaweza kusikia kulikuwa kuna mada tofauti. Mna mawazo gani? Karibu. Asante, naitwa Mwasham Kisiwa, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimetokea We Belong to Art. Mimi nilikuwa nataka niongelee zaidi kuhusu swala la ufuatiliaji. Tukiangalia vijana wengi wa Tanzania sio wafuatiliaji makini. Unakuta fursa nyingi zinatoka na mambo mengi yanatoka, lakini hawajui kama kweli vimetoka. Hawajui kama kwamba vile vitu vina exist. Kwamba vijana wengi wa Tanzania sio wafuatiliaji. Kwa mfano, unamtumia mtu website, unamtumia labda this website labda recruit me. Hii website inatoa labda kazi mbalimbali. Lakini mtu ukishamtumia ile website ana delete that message. Au anaangalia tu ajui ataanzia wapi au atamalizia wapi, anaacha. Hana nia ile ya makini ya kufuatilia kila kitu ambacho labda kitamwezesha yeye kupata kazi sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nasisitizia kwamba Tanzania mpya na vijana wapya tuwe wafuatiliaji wa fursa mbalimbali zitakazotoka. Mwingine anasema kwamba mimi hapa kazi tu. Kwa hiyo hapa kazi tu, huo moto utaufanyaje? Yani kwamba utaufuatiliaje? Mimi nasubiri itakapotoka rais atakapozitoa hizo fursa. Lakini rais atakapozitoa hizo fursa, yeye hatajua kwa sababu sio mfuatiliaji. Haangalii mashirika mbalimbali, haangalii vitu mbalimbali ambavyo vitakavyomsaidia yeye. Vijana wengi hatujui labda kwamba BASATA itanisaidiaje katika sanaa yangu, kwa sababu hafuatilii hata hiyo BASATA yenyewe ndo hajui, na wala hana ule moyo wa kufuatilia. Siku zote wanasema kwamba penye nia pana njia. Kwa hiyo ukionyesha ile nia yako moja kwa moja na kufuatilia kile kitu kwamba mimi nataka nianzishe business fulani, mimi nitafanya business fulani, itaanzia sehemu fulani, unafuatilia business yangu hii itaanzia hapa, itafuatilia hapa, itasaidiwa na shirika hili, unafuatilia kwamba na shirika hili litanisaidiaje, itanifanyia kitu fulani, itanifanyaje. Lazima tutakuwa tunaendelea na tutatengeneza Tanzania mpya yenye maendeleo na yenye vijana ambao wanafanya kazi vizuri. Shukrani kwa hilo. Kutakuwa kuna nafasi 3 kutoka kwa floor. Lakini kabla sijaenda, nimeangalia kwamba Perpetua ulisimamia ukasema kwamba elimu na fursa kwa watu wenye ulemavu, na tumeongelea kuhusu fursa. Wewe unadhani una maoni gani labda ukiangalia kwamba kwa watu wenye ulemavu na ukiangalia swala zima la fursa? Mimi nitasema jambo moja. Katika zile nafasi 3 za elimu ambazo nilizitaja mwanzoni, nafasi iliyokuu ni ile elimu kwa mtu mwenye ulemavu mwenyewe binafsi. Elimu ya kumfanya yeye ajitambue, elimu ya kumfanya yeye ajiamini, elimu ya kumfanya yeye ajithamini. Kwa mfano, mimi nimekaa hapa mbele yenu. Ningeshindwa kuongea au ningekataa kukaa hapa mbele kwa sababu naonea aibu, nikakaa kule nyuma, hakuna hata mmoja ambaye angeamini kwamba ninaweza nikakaa hapa nikawawasilishia mada. Na kama kwa mfano katikati yenu kwa mfano kama kuna mtu ana kampuni yake anahitaji labda kuajiri, mpaka dakika hii ninaamini kwamba nikikufuata wewe sasa hivi nikakwambia nahitaji ajira, huwezi ukaangalia ulemavu wangu ukasema no, huyu mtu hawezi. Kwa sababu gani? Nimeonyesha kujiamini, kitu ambacho kinakosekana kwa sisi watu wengi ambao tuna ulemavu, kinakosekana sana. Kwa hiyo katika hizi fursa ambazo zipo, watu wengi wenye ulemavu hawana muamko wa kuzitumia, kwa sababu hawaamini kwamba wanao uwezo wa kuzitumia na kuzalisha na kufikia katika mafanikio kama watu wa kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwa sisi watu wenye ulemavu, kusubiri kwamba ustuliwe kwamba jamani kuna hiki, kuna kile, kuna hiki, simama, hakutafanya kazi. Kwa sababu naweza nikatolea mfano, kwa mfano hapa watu wengi wamesimama kuchangia mada, lakini sijaona hata mtu mmoja ambaye amemention disability, amemention ulemavu, sijaona. Ni kwa sababu maybe niseme interest, hata ile interest kwa mambo ya ulemavu sio kubwa katika jamii.
Sasa kama watu wengi hawana interest na mambo hayo, alafu mimi binafsi nikae hapa nimenyongonyea, nimenyamaza, nani ambaye ataongea? Nani ambaye atasimama atasema niko hivi, nahitaji kitu fulani? Hakuna. Lakini sisi kama sisi tukichukua initiative ya kusimama na kujisemea wenyewe, ya kusimama na kujitia moyo, kujitia nguvu, kusema kwamba nina uwezo, kujionyesha capability yetu, uwezo wetu, tutatambulika na watu wataonyesha interest kwetu. Na zile fursa kama wanavyochukua watu wengine, wanavyozingangania na kuzitumia, na sisi tutasimama, tutazitumia na tutafikia mafanikio kama mtu mwingine yoyote asiye na ulemavu. Asante. Na naomba tutoe kaka pale, na fursa moja ningependa ya mwisho iwe ya dada. Kwa jina naitwa Emmanuel Dodoma. Mimi natokea Ubungo Terminal. Mimi ningependa kuchangia kwa kwanza na Bwana Nixon hapa kwa masuala ya mitandao. Kiukweli binafsi kama ulivyoeleza, kwa vijana wengi wa Kitanzania sidhani kama wanaishi kadri mitandao inavyoelekeza hivyo. Na mimi mara nyingi wanaona kama ni ujinga wa kisasa. Yaani ujinga ambao umekuja, wasomi wameudaka, wameenda nao. Sawa. Kwa sababu unakuta unaangalia kwamba vijana kama tegemeo kwa taifa hili, hasa vijana wasomi. Binafsi elimu yangu ni form 6 tu, lakini naamini hapo kuna watu wanaonizidi. Lakini wanakaa hata natizama katika magrupu kwa wanachati nini. Unakuta mtu anachati kitu ambacho hata wewe ambaye hujafika elimu ya mbali zaidi unaona this is stupid. Ni mjinga. Kweli vijana sasa hivi tunatakiwa tubadilishe mindset. Hasa sisi tunaojiita wasomi tumekuwa wajinga. Unakaa kabisa na smartphone yako, unakaa unapoteza muda wako, unaposti kitu ambacho ni cha ajabu. Nixon kaeleza vizuri. Sawa? Lakini mnatumia mitandao, mnadhalilisha watu wenye ulemavu, mnadhalilisha watu wazima, mnaposti vitu vya ajabu, ajali sijui umekuta nini. Mtu mwingine anakupostia sijui eti majambazi yamevamia gari, eti akisema hapa kazi tu. Unaangalia sasa ile comment yako ina kitu gani? Ina faida gani kwetu sisi? Kwamba unawapongeza majambazi kwamba wamevamia, wamefanya vizuri kwa kutumia hiyo kauli, kitu ambacho ni ujinga mtupu. Na kuja hapo kwa Dickson, ni kweli watu tuna vipaji, lakini mimi nasema pia serikali yetu pia bado ina changamoto. Na changamoto kubwa ni kuikubali sekta zile ambazo sio rasmi. Mimi natokea Ubungo Terminal. Nafanya kazi zangu katika mabasi, pia napiga debe. Lakini pale Ubungo Terminal vijana wanajituma sana kufanya kazi. Wanapiga debe, kazi ambayo unaizalau, wanapata 20,000, 30,000 kwa siku mpaka 50,000, au saa 2 asubuhi, saa ngapi tu ana 30,000 mfukoni. Lakini serikali kwa kutumia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inakamata wale vijana, inawapeleka mahakamani, siku hiyo hukumu, akienda jela miezi 3, kesho ukirudi ukija kumwambia habari hizi za serikali, nadhani anaweza kukutoa nduki balamu. Kwa sababu yeye ana chuki na serikali, kwamba serikali anajitahidi kujituma. Serikali haimpendi, haimtengenezei mazingira rafiki. Lazima atakuwa na chuki na serikali. Kiukweli tunahitaji kwamba tufanye memorandum katika akili, yani kufanya mabadiliko ya akili na ya kufikiria. Swala ni kuamka asubuhi, kupiga kazi, kwenda mbele, kutimiza majukumu yako, uangalie vision yako na malengo yako ni kipi na kilenga. Na lawama kwa serikali kwa upande wa vijana tupunguze, japo serikali ina wakati mgumu wa kuhakikisha kwamba inasimamia kwa kurudisha urafiki kwa wananchi wa kawaida wale ambao wako kule chini. Nikwambia ukitaka kujua kwamba serikali inakutesa vipi, jaribu kuwa mtu wa kawaida kabisa. Yaani utoke kule high table uje huku ubanani na Watanzania huku, ndio utajua wale polisi wanaposukuma hivi, utajua kero zilizopo. Asanteni. Mimi naitwa Nuria Mshari, natokea TYVA. Napenda kushare kitu kimoja na vijana wote.
Kitu ambacho nataka kuzungumzia ni swala la hatua. Katika kila kitu tunachokifanya kama vijana lazima tukumbuke kwamba lazima kuna hatua inabidi tuzipitie ili kuweza kufikia sehemu fulani. Haiwezekani leo mtu ukaja, kwa mfano unakuja TVA au unaenda kwenye Tanzania Bora initiative, unaenda pale alafu ukategemea kesho ukapewa nafasi ya dadalili ukaweza kuongea pale mbele, au ukaweza kupewa nafasi labda ya kaka biro hapa aweze coordinate mambo. Lazima tujue kwamba kuna level mbalimbali ambazo hizi zote zinaweza kutusaidia sisi kuweza kupita ili kuweza kufika sehemu nyingine. Kuna wakati wa kujifunza na kuna wakati sasa kula yale matunda ya vitu ambavyo kwa unajifunza. Si rahisi sana kama ambavyo inaonekana. Tunapenda sana kuwa tuna emphasize watu kuweza kujitolea, lakini pia si rahisi. Kujitolea nako pia kuna changamoto zake. Lakini usipoweza kuzipita hizo changamoto, ndio mwisho wake baadaye huwezi kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Hauwezi ukatokea tu leo hapa wewe umekuja tu alafu ukaweza labda ukaenda kuomba kazi kama ambavyo watu wameshasema. Ukaenda sehemu kuomba kazi alafu wala kwa kuamini katika kile kitu. Kama hicho kitu ulikuwa ukifanyi katika sehemu ndogo ndogo tu ambazo ulizokuepo kwenye kikundi chako na marafiki zako, ama kwenye organization yako ndogo nyumbani, ama maeneo mengine yoyote yale katika jamii, lazima tujifunze kwamba kuna hatua na kuna ngazi mbalimbali lazima uzipitie ili kuweza kufika sehemu nyingine. Lakini sisi vijana wengi tumekuwa tuna haraka. Nataka nikifika sehemu leo, kesho niweze nikawe mtu fulani. Nataka leo ndo ninaanzisha biashara yangu, nauza t-shirt, kesho nikawe na hela kama sijui model au nani. Na hizo ndo vitu ambavyo vinatuponza. Tunaingia kwenye vishawishi mbalimbali, tunaingia kwenye makundi mbalimbali kwa ajili ya kutaka shortcuts ambazo hazitufikishi popote. Asanteni. Asante sana. Shukrani kwa kufanya majumuisho mazuri ukiangalia kwenye mada zote. Sasa tunawapa sekunde 30 na kama kawaida niko na timer yangu. Kila mmoja naomba mfanye majumuisho ya mada yetu hii ya leo. Ni kwamba ni nini wajibu wa kijana kwenye maendeleo ya taifa na tutashirikiana vipi na viongozi waliochaguliwa ili kutimiza wajibu wetu. Okay, asante. Mimi kwa kumalizia kitu ambacho ningependa kusema kuwa tulikuwa kwenye uchaguzi umeisha. Sasa tuungane kama taifa, tuondoe itikadi za vyama, taifa mbele, tuungane vijana kwenye kada tofauti tofauti tuweze kuijenga nchi yetu. Na uongozi bora ni nguzo ya maendeleo ya kila nchi. Tukiungana na kila mtu akitimiza wajibu wake, tutajenga nchi yetu. Asante. Asante. Mjuni. Vijana ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Yatupaswa tupime wakati na nyakati tulizopo, tuweze kutumia fursa zetu kwa ufasaha ili kuweza kusogea kule tunapopataka. Vijana tuna deni kubwa sana kwa taifa letu. Inabidi tukumbuke lile jasho la wale waliojitolea kwa ajili yetu. Samahani kwa kusema hili, mimi ni Mkristo, lakini naomba wote, hata Muislamu pagani, kasome tu Mithali 20:29. Itakusaidia sana. Asante. Karibu Diana Rose. Asante. Mimi kwa kumalizia ningependa kuasa vijana wote wa Kitanzania wajielewe, wajitume na waipende nchi yao. Lakini hasa kwa vijana wa kike, tujitoe, tujiamini na tufanye kadri ya uwezo wetu, tuonekane na tunachokifanya kidhaminiwe. Hivyo basi tutakuwa kama ng'ombe mweupe, ng'ombe jike mweupe kati ya ng'ombe dume weusi. Asante. Asante sana Diana Rose. Perpetua, karibu. Asante. Kwa vijana wenye ulemavu na vijana wote kiujumla wa Kitanzania, nachoweza kusema ni kwamba jinsi utakavyojifikiria wewe mwenyewe na jinsi utakavyojionyesha mbele ya jamii inavyokuzunguka, ndivyo jamii inayokuzunguka itakavyokufikiria na kukuchukulia. Tamalizia kwa lugha ya Kiingereza, you are as big as you think you are. Asante. Asante Perpetua. Irene. Mwisho ningependa kusema kwamba vijana tuwe wazalendo. Uzalendo wetu ndio utafikisha nchi yetu mbele. Asante. Kwa upande wangu, kama wanavyosema fanya yote lakini uchawi ni hela, na mimi nasema kwamba kubali ukatae. Hata kama vijana tukijitoa kivipi, kwa serikali yetu ya sasa hivi inatakiwa yani ina kazi ya ziada kwa kusema ukweli. Kwa hiyo ni wito pia kwa serikali. Sasa mimi kwanza kwa mjadala huu tuliofanya, mdahalo huu,
vijana hata sasa hivi na imani tu nimepata kwenye roho wangu kwamba vijana wamehamasika na wako tayari. Tunaomba na serikali pia iwe tayari sasa. Karibu Nixon. Kwa kuwa ni wa mwisho, naomba niongeze sekunde 20 tafadhali. Usinipige memo. Point ya msingi ni kufahamu kwamba nafasi unayoona yoyote ikaklik kichwani kwako, hiyo ndo sehemu ya wewe kutokea kuanzia leo. Pungufu lolote utakaoliona sehemu yoyote ambayo upo, ndo sehemu pekee ya wewe kutokea. Na naomba nikufahamishe, mtaji wowote wa biashara yoyote ni marafiki zako na ndugu zako. Usijiulize kwamba utapata wapi mkwanja. Rafiki zako 10 ukiomba 500 2200 watakusaidia, utazima watakurudishia. Ukienda kwa anko kwa anti, wote ukiwazima mkwanja watakupa, hamna mtu ambaye atakunyima. Utapata fedha ya kuweza kuhakikisha wazo lako linafanikiwa. Narudia tena, marafiki zako, ndugu zako ndio mtaji wa fursa ambao utaiona. Asanteni sana. Vijana na Tanzania mpya ndio ilikuwa mada yetu leo kwenye mdahalo huu, na kwa kweli tumejifunza mengi. Mimi nimeweza kusikia kutoka kwa vijana, na kwa kweli tuko tayari kushiriki katika kujenga Tanzania yetu mpya. Kipindi hewani ni Jumlisha 255 Kwanza, kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku, na mimi ni binti mzalendo Lilian Sechelela Madeje. Kila siku wiki ijayo tukutane hapa hapa tukiongelea mada ya kujenga Tanzania. Karibu. Mana na